ukipewa sehemu kuna bonde utajenga pale nyumba. Kajipa kako utaweka pale ili maporomoko yakije waanguke vizuri. Watu wa Thamud alladhina jabu sukhara bilwadi, ukiwaambia mlima wanakwambia hapa ndio tunapataka. Wanachimba underground, wanajenga vijumba. Mwenyezi Mungu anatuambia walikuwa wanachimba mlima ule wanaotoboa, huko ndani ndio utakuta hoteli, masoko, manini. Watu wa Thamud alladhina jabu sukhara bilwadi. Leo tunajiona sisi ndio sisi, kumbe washamba wa mwisho ndio sisi. Ukiona kikubwa hiki, kikubwa hiki, tuna maendeleo sana sasa hivi. Maendeleo yako wapi? Watu walikuwa na maendeleo, watu walikuwa na maendeleo. Mwenyezi Mungu anasema majengo ya hao watu wa Hadi hatuyafikii. Watu wanachimba mlima underground. Leo ukichimba ni tunataka tupitishe reli hapa, au unatafuta madini ndio unachimba uishi huko, akuishi unataka kuishi hapo. Nasema wewe fundi na wote wa Mwenyezi Mungu anasema aliwaangamiza. Kwa hiyo waambie hao watu walikuwa chuma. Chuma leo hii kinatupa tabu. Soma habari za Dhulqarnain. Dhulqarnain habari zake ni mtu ambaye alipewa elimu kubwa, alikuwa na nguvu na alikuwa anasafiri huku na kule. Safari zake alikuwa anakwenda vipi? Watafiti leo wanatafuta huyu Dhulqarnain alikuwa anasafiri vipi. Mwenyezi Mungu tu anasema fa atba sababa, akafuata njia zetu. Hata idha ja magharibi shams, mpaka akafika kule kunako zama jua. Mwenyezi Mungu anasema kaenda Dhulqarnain akafika kule nako zama jua. Wewe unaangalia yeye nako zama jua ndio kupi? Mbona kila siku hapa jua linazama tu, lakini watu wa jiografia wanakuambia hata idha ba magharibi shams, alipofika pale panapo zama jua. Tunazungumzia katika jiografia solstices, kuna vitu vinaitwa solstices. Ukiangalia sisi tuliokuwa kwenye ikweta tunaona jua hilo limesema kule. Ukipanda juu watu utakuta mchana mrefu, usiku mfupi, usiku mrefu. Ukienda nje ya juu zaidi huko utakuta mahala ambapo jua likichomoza ni miezi sita halizami tena. Na nje ya chini ni usiku miezi sita, mpaka itakapobadilika chini kukiwa mchana miezi sita, juu usiku miezi sita. Maeneo haya hamjayasikia? Yapo. Mwenyezi Mungu anasema alipofika Maharusha pale linapozama jua, manake likizama limezama miezi. Walikuwa watu pale wanadhulumiwa na Ya'juj na Ma'juj, mijitu mikatili inasubiri wakati wa mwanga, inakwenda inafanya ufisadi, inawadhulumu, inawafanyisha kazi, inafanya nini. Giza likiwa linakuja wanajua huu wakati wa usiku, wanaondoka wale Ya'juj na Ma'juj. Dhulqarnain anafika pale anasema hapa Dhulqarnain tusaidie. Lugha yao primitive, haieleweki vizuri. Dhulqarnain inabidi asikilize vizuri ndio anawaelewa, wanaongea mpaka kwa ishara. Akajua hapo wanadhulumiwa, wanadhulumiwa. Tunaomba utusaidie, tutakulipa, tunakujua wewe ni mjuzi. Akawaambia hiki ujuzi huu kanipa Mwenyezi Mungu, sitaki ujira wenu, nitawasaidia ila mnipe nguvu. Mimi sitaki mnipe ujira, nipeni nguvu kubwa. Anataka nguvu kazi. Tufanyaje? Kusanyeni chuma. Watu wakapita, kila anayevuta chuma chochote. Sasa hivi hapa mkipita kule chuma mnakiona. Juma chakavu si vinaokotwa sasa hivi. Yaani kuna vibaka akifita akiona kitu lako na utamani. Ningelipata ile ningeenda kuuza. Hamna chuma mtaani humu. Basi wale walikusanya vyuma. Rundo limerundikwa pale, akawaambia kokeni moto. Wakapoka moto, chuma kile kikayeyushwa, akaongezea na shaba juu. Waislamu nendeni mkasome Dhulqarnain anavyoelezewa kwenye Qur'an. Akajenga ukuta wa chuma, kuta wa chuma katikati ya milima miwili pale walipokuwa wanapita Ya'juj na Ma'juj. Piga chuma pale chabani, akawaambia naondoka, hiki chuma kitakaa hapa mpaka Mwenyezi Mungu atakapotaka kipukutike. Ndio tutakukutia. Anaondoka, Ya'juj na Ma'juj wanakuja pale, wanakuta pana bonge la chuma, wanajaribu wapita chini hawezi, waparamie juu hawezi. Kesha waokoa watu. Fa atba'a sababa, huyo anasema anapata njia zetu. Hata idha balagha,
matla ishams mpaka alipofika sehemu inayochomoza jua, ndio ile eneo ambalo jua likiwaka miezi sita. Tena Mwenyezi Mungu hifadhi na jua hawana, sio kwamba walikuwa hawana nyumba au kulikuwa hakuna vitu anaweza kujibaza, ni kwamba jua linawaka saa zote. Yaani wewe unaamua saa hizi nilale au nisilale, niamke au nisiamke. Na wapo wanakuambia, bwana huku ni mchana tu, hamna usiku, tunafungaje? Wanakuuliza, tuko huku sisi tunafungaje? Sasa inabidi wape fatwa, wanafunga vipi miezi sita jua tu? Mwenyezi Mungu hii dunia kaiumba yeye. Hii tunavisoma vitu tunaona tu vya wazungu, ukija kwenye Qur'an kumbe Mwenyezi Mungu kaelezea hata hizi sehemu ambazo mabla shamsi wa shamsi summer solstice na winter solstice, Mwenyezi Mungu kazielezea ndani ya Qur'an, mtu anashangaa. Na kila siku tunazisoma chuma, neema ya chuma.